Kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii ni pamoja na ziara ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron nchini Vietnam, wakati ambapo alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Hanoi. Katika uwanja wa ndege huo, video ambayo imezagaa huku na kule katika mitandao ya kijamii inamuonyesha rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akisukumwa na mtu katika ndege ambaye amevalia nguo nyekundu, na baada ya kumalizika kwa purukushani hiyo alionekana mtu huyo ambaye alikuwa kavaa nguo nyekundu na kumsukuma rais Macron usoni alikuwa ni mke wake Bi Brigitte, kitendo ambacho kimezua gumzo katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba kile ambacho kinafanyika nyuma ya pazia kati ya rais Macron na mkewe Bi Brigitte ni kinyume kabisa na kile ambacho tunazoea kuona katika mitandao ya kijamii, aidha katika vyombo vya habari, rais Macron akiwa ameshikana mikono na mke wake. Kitendo hichi, wakati video ilipoanza kuzagaa katika mitandao ya kijamii, Ikulu ya Ufaransa mjini Paris inayojulikana kwa jina la Champs-Elysees ilikanusha video hiyo na kudai kwamba huenda ni deepfake, aidha ni video ambayo imetengenezwa na akili bandia kwa lengo la kutaka kumchafua rais wa Ufaransa pamoja na mkewe. Na baadaye, wakati video hiyo iliweza kuthibitishwa ya kwamba ni kitendo ambacho kimetokea na ni cha uhalisia, sio cha kutengenezwa aidha cha kupangwa, na walionasa video hiyo ni pamoja na shirika kubwa la habari kutoka nchini Marekani linalojulikana kwa jina la AP, kitendo ambacho kilipelekea ikulu ya Ufaransa kuweza kubadilisha kauli yake na kuthibitisha kitendo hicho na kufahamisha uhalisia wa kitendo hicho. Kitendo hicho kimepelekea gumzo katika mitandao ya kijamii kumwona rais Macron akisukumwa na mkewe kama inavyotajwa kutokana na mpangilio wa matukio, kwa kuwa katika video hii inaonekana tu mikono ya mtu ambaye amevaa nguo nyekundu akimsukuma rais Macron usoni, na baadaye wakati ambapo rais Macron akionekana kushuka katika ndege alikuwa pamoja na mkewe Bi Brigitte amevalia nguo nyekundu, ambapo inatajwa kwamba hakuna wasiwasi wowote ambaye aliyemsukuma rais Macron usoni ni mkewe Bi Brigitte. Kitendo hicho kimetafsiriwa kwa mitazamo tofauti kabisa na kutajwa kwamba iwapo angeonekana kuwa ni rais Macron ndiye amemsukuma mkewe kiasi hicho, basi video hiyo ingeweza kuwa gumzo katika vyombo tofauti vya kimataifa vya habari na kuweza kumshambulia vikali rais Macron. Na baadhi ya vyombo vya habari nchini Ufaransa vimejizuia kabisa kuzungumzia video hiyo, aidha kuzungumzia tukio hilo, kwa kudai kwamba halina maana yoyote, huku wale ambao wanaofuatilia vyombo hivyo katika mitandao ya kijamii wakifahamisha kwamba kama ingekuwa ni rais wa taifa jingine, kwa mfano rais wa taifa moja au jingine barani Afrika ambaye kafanyiwa kitendo kama hicho, ingetajwa kwamba mke wa rais fulani wa taifa moja barani Afrika ameshindwa kuvumilia kutokana na tabia aidha nyendo za mumewe hadi kufikia kuweka hadharani hasira ambazo alikuwa nazo dhidi ya mume wake ambaye ni rais, ambaye kwa mujibu ya wale ambao wangedai kwamba ni wataalamu wa masuala fulani katika taifa fulani, wangedai kuwa ni wazi kuwa mke huyu wa rais fulani kwa muda mrefu amekuwa akivumilia matendo yasiyoridhisha kutoka kwa mumewe, ndio maana amefikia kufanya kitendo kama hicho. Lakini kwa kuwa ni rais wa Ufaransa, kufanyiwa kitendo kama hichi na mkewe inaonekana ni jambo la kawaida na wala hakuna mijadala tofauti kuhusu tukio hili. Mwanzoni, wakati video hii ilikuwa bado haijathibitishwa, ilitajwa kwamba bila shaka video hii imetengenezwa na akili bandia, hivyo basi watakaoiona waweze kupuuzia na kutaja kwamba huenda ni Urusi na malengo yake ya kutaka kuchafua mataifa ya magharibi ikiwemo pia Ufaransa, kwa kuwa msemaji wa bunge la Urusi mara kwa mara alikuwa akitoa kauli chachu dhidi ya serikali ya Ufaransa na hata wanajeshi wa Ufaransa iwapo wangechukua maamuzi ya kuingia vitani moja kwa moja katika vita hivi ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Hivyo basi video hii ambayo rais wa Ufaransa ameonekana akisukuma usoni na mkewe ni video ambayo inatajwa kuwa huenda ikawa na ushawishi katika kuchukua maamuzi katika diplomasia kutokana na hasira ambazo mtu anakuwa nazo wakati ambapo amegombana na mwenzi wake. Na mitazamo tofauti ni jambo la kawaida. Inatajwa kwamba viongozi wengine wakati ambapo wanapokuwa katika ziara tofauti huwa washirikiani na wake zao kwa sababu moja au nyingine, na kutokana na hili inatajwa kwamba ni moja miongoni mwa sababu ambazo huwafanya viongozi hao kutokushirikiana moja kwa moja na wake zao, kwa kuwa pindi ambapo watu wawili ambao wamezoeana kwa muda mrefu huwa hawajali cheo, aidha cheo huwa hakina nafasi na chochote huwa kikiweza kutokea, na huenda jambo hilo huwa likipelekea kuweza kuvuruga mipango na dhumuni la ziara hiyo kutoka katika taifa lake na kwenda katika taifa jingine,
Mvutano kati ya wanandoa aidha kuzozana ni jambo la kawaida kabisa, jambo ambalo halikupendeza katika hili ambalo limemsibu rais wa Ufaransa ni pale ambapo waandishi wa habari walikuwa tayari katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea Rais Macron, na kitendo hicho kimetokea wakati ambapo hawakutegemea kuwa mlango utafunguliwa, na kile kilichotokea hawakutegemea kuwa kinaweza kutokea na kuchukua tahadhari. Na vile vile inahojiwa kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha mke wa Rais Macron, Bi Brigitte, kuweza kufanya kitendo kama hicho, na baadhi ya vyombo vya habari nchini Ufaransa vinadai ya kwamba haina maana yoyote kutaka kujua hilo, kwa kuwa wanandoa huwa kunatokea tofauti kati yao, na tofauti hizo haziwezi kuathiri kile ambacho kimemfanya rais wa Ufaransa kujielekeza nchini Vietnam na eneo zima la Asia Kusini. Wakati ambapo walipokuwa akishuka katika ndege mlangoni, Rais Macron ameweza kumpa mkono mmoja miongoni mwa wahudumu ambaye alikuwa amesimama mlangoni, na kama sekunde mbili hivi alikuwa akimsubiri mkewe, akimtegeshia mkono ili aweze kupokea mkono wake waweze kuteremka kama ilivyo kawaida yake wakiwa pamoja, lakini Bi Brigitte hakuweza kumpokea, lakini waliteremka pamoja. Inakumbushwa kwamba tukumbuke kuwa Rais Macron na Bi Brigitte alikuwa ni mwalimu wa Rais Macron hadi pale ambapo alipofikia umri wa kuweza kufunga ndoa, ndipo Rais Macron alichukua jukumu la kuweza kufunga ndoa na yule ambaye aliyekuwa ni mwalimu wake. Kitendo kingine ambacho kimeweza kumtokea rais wa Sudani Kusini kiliweza pia kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Ni wakati ambapo rais wa Sudani Kusini alishindwa kujizuia na kuweza kutokwa na haja ndogo, kitendo ambacho kilijadiliwa pia kilizungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, na kutajwa kwamba wachunguzi wa afya wa viongozi wanatakiwa kuwa makini pindi ambapo kunakuwa na hafla ambayo itakayomtaka rais kuwa katika hadhara. Lakini jambo lingine ambalo linazungumzwa hapa ni kutokana na mwandishi wa habari ambaye aliyodaiwa kunasa video ya rais huyu wa Sudani Kusini. Hadi leo hii hajulikani wapi alipo, kinyume kabisa na huyu ambaye anayefanya kazi katika kituo cha AP cha Marekani kuweza kunasa video hii ya Rais Macron akisukumwa na mkewe. Hakuna chochote ambacho kinaweza kumtokea wakiwa katika tofauti bila shaka, wakati ambapo wamewasili katika uwanja wa ndege wa Hanoi nchini Vietnam. Tuachie mtazamo wako.